Alright, DJ Tsani una mama burudisho ndani ya Tamasha Records. DJ Tsani kwa sawangu Samoje. Oh,
Yeah.
Kaikosa. Kaikosa.
Venga.
gani wewe ni mwanafunzi wa DJ Abro ama namna gani? Alright DJ Tan. Sawa. Naomba viti mambo rasmi. Sawa. DJ Sniper. Yeah.
Woo!
Kwani wewe ni mwanafunzi wa DJ Abro ama namna gani? DJ Sniper. Sawa. Sawa.
The voice of reason, the producer Samo J.
Dania Love Site Records. Kamira upanga ni karime, kazi kazi zafika, andikori na nena, asenda kazi na asirie. Kamira upanga ni karime, kazi kazi zafika, andikori na nena, asenda kazi na asirie. Kamira upanga ni karime, kazi kazi zafika, andikori na nena, asenda kazi na asirie. Kamira upanga ni karime, kazi kazi zafika, andikori na nena, asenda kazi na asirie. Mungu we ume wanadamu, kwa mfano we isha chobola na kuamba, ila mtu wafundisha shore. Ye Mungu we ume wanadamu, kwa mfano we isha chobola na kuamba, ila mtu wafundisha shore. Ye Mungu we ume wanadamu, kwa mfano we isha chobola na kuamba, ila mtu wafundisha shore. Ye Mungu we ume wanadamu, kwa mfano we isha chobola na kuamba, ila mtu wafundisha shore. Kamira upanga ni karime, kazi kazi zafika, andikori na nena, asenda kazi na asirie. Kamira upanga ni karime, kazi kazi zafika, andikori na nena, asenda kazi na asirie. Kamira upanga ni karime, kazi kazi zafika, andikori na nena, asenda kazi na asirie. Kamira upanga ni karime, kazi kazi zafika, andikori na nena, asenda kazi na asirie. Kapoyera mbeyu yangu, wana mwari ya uwerinde, ninyalao, mlungu wa
Baba baki zina kuganda miza Kama vipi ni merelax Yani ni mtuliza Ebwane Rusha ukirusha mix moja zimu Kwa cha kuna rewa Kwa Kwa kuna omalezo ando Sio saidi ya tuo Zena kuganda miza Kama vipi nime relax Yani nime tuliza Ebwane Rufo kukumisha Miksi moja zimu Watu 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 watu
Mwenda Sindulirwa Mkoyeni na Yanda Mugera Ni ujumbe Kumbola Love Site Records Na Samu J Oya, oya mwazi